महीने हो गया रिहा है अम्बा प्रेमी का माँ। नी करिया को नी जंगल tunaposikia kwamba kuna mvua zamani, lakini vile vile kuna ukamataji unaendelea, kwamba ameendelea kukamatwa. Kwa hiyo ni mitaa gani hasa, ni Kariakoo au Jangwani? Na umesema msako unafanyika nyumba, kwa nini polisi sasa wameamua kubadilisha style? Katika purukushani hizo za wanavurusha mawe, kuna majeruhi yote ambayo yamejitokeza? Yes, kuna watu wamejeruhiwa. Kuna mtu mmoja hapa nilikuwa nazungumza naye amejeruhiwa. Nguo zake zote zimeloa damu. Lakini David moshi aliyewa mazuri, sio nzuri, kwa sababu kila kona ni moshi wa mabomu na chozi. Pole sana, naona na wewe umeshaanza na bado hali ni tete kwa maeneo ya Kariakoo, na kama unavyomsikia mwenyewe anasema tayari maeneo mazima yako yametanda moshi wa mabomu ya machozi, na hata yeye mwenyewe kutuomba kidogo tumwache pumzike ili angalau aweze kupata huduma ya kwanza ya namna gani ya kuweza kupata hewa safi kutokana na mabomu ya machozi. Bado tunaelezwa kwamba hali si shwari kwa maeneo ya Kariakoo, na kama hicho unavyoona, karibu mitaa yote ni kuoga kabisa. Huu ni msafara wa Mheshimiwa Rais ambapo naye ndiye alikuwa akiwasili kutoka viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere akiwa anatoka huko, lakini naye baada ya kupita kwa msafara wa huko kati eneo hilo na lenyewe likageuka kuwa uwanja wa mapambano baina ya baadhi ya waandamanaji pamoja na polisi. Lakini mara moja msafara huo wa Mheshimiwa Rais haukuweza kushambulia popote, na kama unavyoona mwanzoni huko umepita kwa spidi hapo. Ni maeneo ya katikati na posta, ukiona ni kumbe kabisa. Posta mpya kama hii ilio ni saa 11 kasoro dakika 6 huwa inakuwa ni bize sana, watu wanatoka maofisini daladala sana, watu wanakuwa kusafiri kurejea makao. Lakini kama unavyoona picha hizo ni kuko kweupe kabisa. Kwa hiyo ni jitihada mojawapo ya vikosi vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba watu hawawezi kusogea katika maeneo hayo, kwa sababu kumbuka posta na ndio iko eneo jirani kabisa na Ikulu, kwa sababu taarifa za awali zilikuwepo kwamba baadhi ya waandamanaji hao walikuwa wakitaka kuandamana na kuelekea Ikulu. Kwa hiyo polisi, unaona, ililazimika kufunga baadhi ya barabara na kuweka ulinzi mkali kabisa, kama unavyoona hapa polisi wa vikosi vya kutuliza ghasia wakiwa tayari kabisa kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote mwenye nia kuandamana kuelekea Ikulu basi anaweza kutekeleza nia yake hiyo, na hivyo kujikuta wakaamua kufunga kabisa magari yote ya abiria, hayakutakiwa kufika katikati mwa posta kwa vituo ambavyo wamevizoea. Ilibidi wahamishiwe katika maeneo mengine na watu kutakiwa kutembea kwenda kuyafuata huko kwa ajili ya kupata huduma usafiri ili kuondoka katika katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Basi huko hapo ni Kariakoo, kama unavyoona polisi hao wakiwa pamoja wakisaidiwa na vikosi vya mbwa na askari kanzu wakiwa wamevaa kiraia, wakihakikisha kwamba basi huko Kariakoo ndo ambapo ndo kimekuwa kitovu kikuu cha vurugu za leo, basi hali inakuwa shwari na mpaka hivi sasa tangu saa majira mchana kabisa kwenye saa 7 na